katika mkusanyiko huu wa salatul Eid, Eid al-Fitri, ni juu yetu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa hii aliyotupa leo. Leo ni siku ya Eid. Leo ni siku ya kufungua, baada ya kuwa tumefunga kwa takriban siku 29 kama kutekeleza amri miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alitupeleka kwenye mafunzo kwa kipindi fulani, la'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Ukiitupia jicho ibada ya funga, utakuta kuna 99.9% ya mafunzo yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani ni kunako uvumilivu, na 99.9% ya natija ya uvumilivu ni amani. Haya ni mafunzo ambayo tumeyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba tuwe wapole ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe wanyenyekevu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi sote tulikuwa hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitunuku taifa letu la Tanzania na akajalia taifa hili kuwa ni taifa la amani. Amani tukiipoteza, tutakuwa tumepoteza tunu. Mitume wote waliokuja ulimwenguni hapa walikuja kutangaza amani, na sisi Waislamu ambao tumeambiwa tufuate mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam, mila ya baba yetu Ibrahimu alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam aliomba dua maalum kwa ajili ya kuiombea nchi ya Makka kuwa ni nchi ya amani. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina, anaelezwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akumbuke kwamba Nabii Ibrahim aliwaomba dua, akamwambia Mola wake, rabbi ja'al hadha baladan amina, Mola ujalie huu mji wa Makka kuwa ni mji wa amani, warzuq ahlahu minath thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, na uwape riziki, uwape chakula na matunda watu wa mji huu miongoni mwao waliomwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho. Ziko haki ambazo zimeainishwa na Uislamu. Miongoni mwa haki hizo ni hakul haya, ni haki ya mtu kuishi. Ataishi vipi mtu ikiwa hana amani? Yani hiyo haki ya kuishi utaitekeleza vipi ikiwa amani huna? Lakini miongoni mwa haki iko haku siyanatil mali, iko haki ya kutafuta mali, yani mtu kumiliki mali. Utamiliki mali vipi ikiwa amani huna? Tunaangalia watu kutoka nchi za jirani, watu wanaacha mali zao kwa sababu ya kutoweka kwa amani. Kwa asikudanganye mtu kwamba wewe dai haki yako, hii amani sio kitu. Amani kwanza, kwa sababu hakuna haki yoyote ambayo inaweza ikatekelezwa bila kuwa na amani. Kuna haki inaitwa haku taarud, haki ya kuchangamana, haki ya kuheshimiana, haki ya kuheshimika. Kuna haki inaitwa hakul hurriya, haki ya uhuru wewe wa kuwa nao, yani wewe uko huru. Huo uhuru huwezi kuwa nao kama amani huna. Kuna haki inaitwa hakul ma'wa, haki ya kuhama kutoka mahala kwenda mahala. Hauwezi ukahama wewe kutoka sehemu kwenda sehemu kama amani huna. Unaweza kupita mpaka gani wewe kama amani hakuna?
Kuna watu leo wako hapa mkoa wa Katavi, lakini hawakuzaliwa hapa Katavi, wamezaliwa mikoa mingine, lakini kwa sababu nchi yetu inatekeleza haki ya mtu kuhama mahala popote, yani kuishi mahala popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana leo kuna wageni hapa wapo. Wangepata nafasi ipi ya kuhama kutoka huko walikohama kuhamia hapa kama amani hakuna? Lakini kuna haki rai. Haki rai ni haki ya kutoa maoni. Sisi kama sehemu ya jamii tutashiriki katika uchaguzi huo. Uchaguzi huja na watu wa kila aina. Uchaguzi huja na kauli mbalimbali. Tujitahidi sana sisi tujaribu kupembua kauli za watu wanaokuja katika uchaguzi. Tujaribu kuangalia ni watu gani watakaotufaa kutuongoza katika kipindi cha miaka 5. Tutamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutawachagua wabunge, tutawachagua madiwani. Tuangalie viongozi watakaotuongoza kwa haki na tuangalie viongozi watakaotuongoza kwa uadilifu. Usipoteze haki yako wewe ya kwenda kumchagua mtu kwa sababu kakupa fedha. Wako watu watakuijieni na pesa, wako watu watakuijieni na vitu. Hao watu watakaokuijieni na vitu wakati huo watakuwa wao wanakupeni rushwa, na rushwa ni haramu. Ar-rashu wal-murtashu fi an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ar-rashu wal-murtashu fi an-nar. Mpokea rushwa na mtoaji rushwa wote wataingizwa motoni.